Maisha ya Zari, the boss lady ameendelea kuwavutia wakurungwa mbalimbali na mwisho siku bana mbanga zimekuwa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya caption ya mtu mzima Juma Lokole kuandika kusema kwamba Zari ni miongoni mwa wanawake ambao wanajali sana masuala ya usafi katika nyumba zao. Na mwisho siku bana hizo mbanga ambazo zilikuwa zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii zikawa ni nyingi kina mwanamo kwa kile ambacho alikiandika Juma Lokole. Nikukumbushe kwamba miongoni mwa kitu ambacho watu wengi sana uoga wakielewi kwa Juma Lokole, kuna wakati uoga anamsifia sana Zari, alafu muda mwingine pia tunamwona kabisa na kuaga na mponda sana kwenye kile ambacho kinaendelea. Nikukumbushe kwamba kwa kipindi ambacho kimepita katika mwaka huu 2021 Juma Lokole aliwahi kusema kwamba Zari muonekano wake bana ni muonekano mbaya kidogo manoma. Yaani anazungumzia kwamba anasema kwamba Zari ni kibonge. Vile ambavyo utamwona kwenye picha ni tofauti pale ambapo utamwona live. Ukimwona kwenye picha utamwona ni mtu ambaye mwenye umbo fulani hivi zuri kabisa kabisa. Lakini pale ambapo utabahatika kumwona live, bana utakimbia kwa sababu ana umbo kama la Ashaboko. Mwisho siku mbanga zikani nyingi sana kupitia mtandao wa kijamii. Lakini mwisho siku pia Zari kama vile ambavyo namjua bana, uaga friji lake aligandishi. Kwa mwisho siku pia alimjibu Juma Lokole akamwambia kwamba Juma Lokole yeye ni mfanyakazi tu, alafu mwisho wa siku aweza kaongea na wafanyakazi wa ndani. Na mbanga zikani nyingi sana kupitia mtandao wa kijamii mpaka hiyo issue bana pia mama Dangote akahusika kuisawazisha vizuri kina mwanaume. Sasa raundi hii bana Juma Lokole amerudi na kitu kingine, akasema kwamba miongoni mwa wanawake wa Diamond Platnumz ambao ni wasafi kina mwanaume katika majumba yao ni Zari the boss lady. Lakini pia kuna watu wengi sana ambao wanavutiwa na maisha ambayo amekuwa akiishi Zari, na mbanga zimekuwa ni nyingi sana. Nikukumbushe kwamba katika ukanda huu wa Afrika Mashariki mwanamke ambaye mwenye pesa mingi sana tunaweza tukamweka Zari, kutokana ni kwamba mwanamke ambaye anamiliki pesa nyingi sana, na bali tu kuwa ni pesa za marehemu mume wake Ivan Don, Zari ana michongo yake mingine ambayo anaifanya ambayo anahakikisha kabisa inamtengenezea maisha mazuri kina mwanaume. Na nikukumbushe kwamba kulingana na maisha yake ya kimahusiano, hapa ndipo ambapo watu wengi sana uaga wanafurahia sana ama wanavutiwa sana na maisha ya kimahusiano ya kwake Zari the boss lady, haswa akiwa na mtu mzima Diamond Platnumz. Na mastori yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na Zari kuonekana kwamba kama ile spidi yake ambayo alikuwa nayo kwa kipindi cha nyuma kwenye matukio mbalimbali ambayo Diamond Platnumz atakuwa anayafanya, basi Zari alikuwa akionekana kwamba ana support sana. Lakini mwisho siku kwa siku hizi support yake kama imekuwa iko nyuma nyuma, na watu wakaanasema kwamba kutokana na uwepo wa mtu mzima Daki Starion, mpenzi wake mpya kabisa wa Zari the boss lady, hapa ndipo ambapo inafanya kabisa Zari aonekane kwamba speed yake inapungua, si ndio? Mbanga ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Ngoja nikusogezee kile ambacho amekiandika Juma Lokole kupitia akaunti yake ya Instagram akijaribu basi kumsifia Zari the boss lady, na akaandika kama hivi: Zari mwanamke na nusu bwana, nyumba safi kama awaishi watu, au sio? Mwisho siku mbanga zikari nyingi sana kwenye kile ambacho kinaendelea. Watu wengine bana wakapinga wakasema kwamba hapana bana, kwani usafi uaga anafanya yeye au anafanya fanya kazi wa ndani? Na mwisho siku naona kabisa bana kwenye vitu mbalimbali ambavyo wamekuwa kifanya wanawake ambao walibahatika kuwa na mtu mzima Diamond Platnumz, sifa nyingi uaga zinarudi kwa Zari. Nikukumbushe pia kwa kipindi cha nyuma kidogo pale ambapo Zari alikuja nchini Tanzania, nikukumbushe kwa kipindi kile cha mwaka jana 2020 katika mwezi ilikuwa ni Novemba, mwezi kama wa 9 fulani hivi. Kwa hiyo mwisho siku bana tulimwona Zari alikuwa amepata nafasi ya kupika pale chapati na madangote na nini na nini, kwa sifa zikaja nyingi sana kwa upande wake. Kwa mfululizo wa kupata sifa sana Zari huku nchini Tanzania ni mwingi kina mwanaume. Kwa mwisho siku bana mbanga nyingi sana kwa kila ambacho kinaendelea, na hii inaweza kaa ni pia ni fundisho kwa wanawake wengine ambao amebahatika kuwa nao mtu mzima Diamond Platnumz, na inahitajika basi pia waweze kupata sifa mbalimbali kwenye kile ambacho kinaendelea. Naona kabisa pia Hamisa pia ameibuka sana siku hizi, ana speed kubwa sana katika maendeleo, na nikukumbushe kwamba Hamisa Obeto bana amefanikiwa kuwa ni balozi wa kodi nchini Tanzania, na mwisho siku yeye huaga anahamasisha watu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanalipa kodi. Kwa hiyo hii ni hatua ambayo pia amepiga Hamisa Obeto kwenye kile ambacho amekifanya, si ndio? E bana, mbanga ni nyingi sana mjini, kwa hakikisha kwamba usha subscribe mchongo huu salama kengele hapo chini kwa ajili ya kupata taarifa kuhusiana na mzigo mpya kabisa ambao utakuwa unatua mjini YouTube, si ndio? Nafasi yako nzuri kabisa kuendelea kupata burudani ya kushare kabisa ya kutosha chenye sisi tunafanya kupitia Kimedia, alafu itakuwa ni nzuri, itam safi OG. Na always tunahakikisha kwamba nageki kitani kusakura A na B kukuletea C ambayo yenye ujazo wa kiburudani itahakikisha kwamba inakata kiu yako ya masori makali, kiu yako ya exclusive story. Lakini pia nikukumbushe pia kwa mara nyingine tena nzuri na kipekee kwamba inaitwa Daily Dose kutwa mara tatu, yani unazungumzia kwamba hii ni dose nzuri kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inaimarisha afya yako nzuri kabisa ya kiburudani.
alafu inakuwa ni nzuri, tamu safi. OG ni cheki kupitia Instagram page yangu, natumia kama MC Otman. Utakomentisha kidogo naomba ni follow, mimi nitakufollow back. Lakini pia tu follow kupitia kimedia, utakomentisha kidogo naomba tu follow, sitakufollow back, si ndio? Chenye wewe unafanya itakuwa ni nzuri, tamu safi. OG, till the next time, bye bye na kwaheri kwa sasa.